هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. إنه هو الرحمن الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان وعلمنا أن نقيم الوزن بالقسط ولا نخسر الميزان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم إخواني ونفسي أولاً بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الإخوة الأماجد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, na mafanikio yetu ya uhakika hapa duniani na tunakokwenda baada ya kuondoka duniani yanategemeana na suala zima la takwa Allah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia siri nzito kwenye maisha yetu haya ya muda. Tunajisikia tuko huru na tunatumia vizuri au vibaya khiari tulionayo bila ya kuwa na woga wala simanzi wa matokeo yatakayojiri baada ya kuondoka hapa. Kwa hiyo kuna miongoni mwetu Allah katuruzuku umri, lakini tunautumia kwa hasara mpaka siku mauti yakitufika tunakuwa hatukuandaa chochote cha maana cha kutufaa katika maisha yanayofuata. Na wako wachache baadhi yetu ambao Allah kawakirimu akili na akawawezesha kutumia faragha vizuri, wakajiandaa hata kama waliishi umri mfupi duniani, lakini wakaondoka na faida ya kwamba umri wao mfupi waliutendea haki kwa kufanya mambo ya maana ambayo yatawafaa baada ya kuondoka duniani. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr ametuhusia aliposema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, mcheni Allah na kila mtu kati yenu awe anajiangalia, awe anajikagua nini cha maana keshafanya kwa ajili ya kesho akhira. Yani ittaqullaha ni amri, tunawajibika kuwa tunaitekeleza amri hiyo. Na taqwallahi maana yake ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu. Duniani pana dini nyingi, na dini huwa ni mfumo au utaratibu wa maisha, lakini Allah naye katuwajibishia dini ni mfumo wa maisha na utaratibu ambao yeye katupangia. Tunapotumia dakika zetu kwa mipango iliyokuwa tofauti na mpango wa Mola Muumba, hatuhisabiwi tunayoyafanya kuwa ni ibada. Na kama tunafanya mengi lakini nje ya utaratibu wa ibada, hayawi na maana kwetu siku ya kuhisabiwa na kulipwa. Kwa hiyo tutakuwa tumetumia muda mwingi wa maisha ya hapa na hatukukaa bure, tunafanya mengi hapa,
Lakini tutakapoyafanya mengi haya nje ya utaratibu wa Allah, hayazingatiwi kuwa ni amali njema zilizo katika mfumo wa ibada ambazo mtu anastahiki kwenda kulipwa siku ya malipo. Na ndio maana Allah akatupa wasia huo, tuishi maisha ya kufuata utaratibu wake. Matendo yetu ndani ya muda huo yatakuwa yana thamani ya kwamba ni ibada na yatastahiki kulipwa. Na aliposema waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, mtu anatakiwa mwenyewe awe anajikagua, anajifanyia tathmini. Ikimkinika kabla hujaingia kitandani kulala usiku, hebu pata dakika 5 kidogo urecall matumizi ya dakika zako za saa 12 za mchana. Tangu nimeamka asubuhi mpaka sasa hivi nataka kulala tena, kutwa yangu nimeitumiaje? Nimefanya mangapi mazuri yaliyofuata utaratibu, ambayo kama ninaondoka usiku huu ninajivunia kwamba nina kitu cha maana ninakokwenda. Halafu jawabu yoyote utakayoipata kwamba nimefanya vizuri kutwa yangu ya leo au nimefanya vibaya kutwa yangu ya leo, utakuwa unajua hatua gani uchukue. Allah akikukirimu muda wa kesho kuendelea kuishi, basi ubadilishe kidogo, uboreshe kuliko ulivyoitumia jana yako. Ndio maana ya kuzingatia haya maagizo yaliyopo kwenye aya hiyo. Ittaqullaha, mcheni Mungu kwa kufata utaratibu wake. Alipoamrisha mtekeleze, alipokataza muache. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, ma qaddamat lighadin, nini cha maana keshafanya kakitanguliza kwa ajili ya faida yake ya kesho. Wattaqullaha, Allah akaongea kwa msisitizo kwa kurudia amri yake hiyo. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anajua yote ambayo hapa mnayafanya. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi waumini musiwe kama wale watu waliodharau maagizo ya Allah. Nasu inatokana na neno anisiani, usahau. Sasa in fact si kusahau huku kughafilika, lakini neno hili likitumika kwenye Qur'ani maana yake huwa ni dharau. Nyinyi kama ni waumini kweli, wafuasi wa Muhammad mtume wa mwisho, musiwe kama wale ambao walipelekewa vitabu kama nyinyi mlivyoletewa kitabu, wakapelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume. Wale wakapuuza muongozo wa mitume yao na wakaacha mwenendo wa miongozo ya kitabu chao. Nyinyi musiwe kama wale. Asana sie kitabu tunacho na mtume tunaye, tunaishia kumsifu tu kwa wale wenye kumpenda sana mwaka aliozaliwa au tarehe aliozaliwa, lakini kufata alichokuja kusimamia tumemtenga mbali. Wakati tumeonywa sisi tusiwe na tabia hiyo. Wala takunu, wala msiwe kalladhina nasullaha, kama wale watu waliomdharau Allah. Bimaana wamedharau kitabu chake, wamedharau muongozo wa mtume wake. Huyu mtume ni mtume wa Allah, kitabu kina maneno ya Allah. Kutokuyatendea kazi maana yake ni kumdharau aliyetupa huu muongozo. Na bahati nzuri huu muongozo una mwalimu aliyetufundisha mtindo, method ya kuusimamia muongozo wa Allah, mtume wake. Hatumfuati mtume, hatufati muongozo wa kitabu kilichoteremshwa. Hii ndo nisiani yenyewe, na tumekatazwa, tumeonywa tusiwe kama waliodharau maagizo ya Allah na muongozo wa mtume wake. Fa ansahum anfusahum, Allah alipowaona waja wake wamedharau, na yeye akawadharau. Sio kwamba Allah kasahau, au sio kwamba maana Allah anadharau. Hapana, Allah hadharau, lakini watu walipodharau aliwaacha kwenye ile dharau yao. Ansahum anfusahum, kaziwacha nafsi za viumbe wake katika hali ya kudharau kwao. Maana yake ni kwamba unapoamua kufanya jambo ambalo dini yako imekukataza,
hili usifanye. Unapoamua kuliendea hilo jambo, uwezekano wa kufika kwenye hilo jambo upo, na utalifanya kwa usalama, hushituliwi, hupigwi fimbo, hupati matatizo. Utalipenda na utalizoea, kesho unarudia tena na kesho kutwa unarudia tena. Hii ndo maana ya Allah kukusahau au kukudharau. Agizo lake liko pale pale, fanya hivi, agizo liko pale pale. Uwajibu wa hilo jambo uliloagizwa ufanye uko pale pale. Lakini ukiamua kuliacha, linaachika, na hakuna nguvu ya Mungu itakayotumika kukulazimisha wewe ufanye lile uliloamrishwa. Hiyo ndo maana ansahum anfusahum. Walipokataa, Allah naye akawaacha katika hali yao ya kukataa. Hawalazimishi watu kufanya, lakini hilo ulilolikataa litabaki kuwa ni haki mpaka siku ya kiyama, na lile ulilokatazwa wewe ukalipenda ukafanya litabaki kuwa ni kosa, ni batili mpaka siku ya kiyama. Hii ndo rekodi ya mambo unayoyafanya hapa. Sasa hebu jicheki usiku kabla hujalala, mchana wako uliutumiaje? Ulifanya nini na nini ambalo linakupa moyo na tamaa, kesho nikifa ninacho cha kwenda kujivunia? Wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliodharau maagizo ya Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah naye akawaacha nafsi zao katika hiyo dharau yao. Leo hutaki, kesho hutaki, kesho kutwa hutaki, mtondogoo hutaki, unaishi hivyo mpaka mauti yanakukuta. Ulaika humul fasiqun, hawa ndio wale walioasi kwa Mola wao. Unaondoka duniani na rekodi ya kwamba wewe ni mtu asi. Waman yasi Allah wa rasulahu, na mtu yoyote anayeondoka na kumbukumbu za kwamba akamuasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, huyo mtu matokeo yake, hukumu yake ni kwenye moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, Allah amesema katika mfululizo wa aya hizo zilizoko kwenye suratul Hashr, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawawi sawa sawa. La yastawi, hawawi sawa sawa. Ashabun nari wa ashabul janna, watu wanaostahiki kuingia motoni hawako sawa na wale wanaostahiki kuingia peponi. Hapa duniani tuna vigezo vyetu na vipimo tunavyopimiana, kwamba fulani ni mwenzetu, hana majungu, ni mtu mwema, anafanya vizuri, tumependezewa naye. Lakini inawezekana yule tutakayemchunuka sisi, tukampenda, tukamsifia, mbele ya Allah akawa yuko tofauti. Tusije tukawa na tabia ya kumpasisha mtu ambaye sisi tumempenda, tukasema mpaka kwa Mungu kakubalika. Kwa aya hii, la yastawi, hawawi sawa, ashabun nari, watu wanaopaswa kuingia motoni, wa ashabul janna, na watu wanaopaswa kuingia peponi. Hawawi sawa. Yule mtaimtreat nyinyi kumuona huyu ni mtu mwema wa kheri, tumemkubali, hamuwezi kulazimisha mpaka kwa Allah awe naye ni mwema na kakubaliwa. Na yule mtakayemchukia nyinyi, mkamwekea vikwazo, mkambughudhi kwa sababu ya dini yake na wema wake, kwa sababu anayoyafanya hamkuyapenda, hayakubaliani na mnayoyataka nyinyi, inawezekana mbele ya Mola wake akawa yuko kwenye haki na karidhiwa. Sasa kipimo cha Allah anasema ashabul janna, watu wa peponi, humul faizun, hawa wamefaulu. Si sote watahiniwa, na mitihani yetu tunaielewa tulioletewa hapa duniani, na lengo la Allah kutuleta hapa ni hilo, kututahini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa vigezo vya wewe vya kumpasisha mtu ni tofauti na vigezo vya aliyemuumba mtu anavyovitumia kumpasisha. Ashabul janna, watu watakaostahiki kwenda peponi, humul faizun, au wamefuzu. Inarudi kule kwenye takwa, mcheni Mungu, bimaana fateni utaratibu. Kwa hiyo watakaokuwa wanastahiki kuingia peponi,
wamekubalika na wamepasishwa kuwa hawa waliishi maisha ya kufuata utaratibu, wamefaulu mtihani wao. Ashabul janna humul faizun, watu wanaostahili kwenda janna wamefaulu. Vigezo na masharti ya vipimo vya amali vitakavyotumika siku hiyo hawa wanavyo. Wamechukiwa mpaka mitume na watu wakaunda majeshi wakawapiga vita na wakataka kuwaua, lakini kwa sababu walichokisimamia ni haki, wamekubaliwa kazi yao mpaka watarudi kwa Mola wao. Watu waliwaona wabaya na wakapigana nao vita, lakini mbele ya Allah walikuwa wako sawa, wamefuata utaratibu. Na wakadhulumiwa watu wengine wengi kwa kuwafuata hawa mitume, hawaendani na matakwa ya watu wenye nguvu, lakini maadamu walichosimamia ni haki, wana maisha mazuri, wana shahada mbele ya Allah. Na wengine waliokuwa duniani wanapendwa, wanalindwa, wamehukumiwa moto tangu wangali hai, kama akina Abu Lahabin. Wana watu nyuma, wanawafuata, wanawapenda, lakini maadamu walichosimamia ni kinyume na haki, wamesimamia batil, basi wameondoka vibaya, na mpaka mbele ya Mola wao watakapokwenda wanahukumiwa hawa ni watu waliokosea, wamefeli mtihani wao na wanaenda pabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tutumie akili zetu vizuri, kujua kupanga na kuchagua lipi ni sahihi, ulitofautishe na lile ambalo sio sahihi. Lipi lina faida, udili nalo, utofautishe na lile ambalo halina faida. Na usiku uwe unajikagua, nimetumiaje kutwa yangu ya leo. Ukifanya hivyo kila siku, hutokuwa mpumbavu wa kuweza kukosa kujipangilia mambo ambayo yatakuwa ni mtaji wako kwenye maisha yajayo biidhnillahi ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أيها الإخوة الأماجد, ndugu zangu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba kwenye maisha ya milele ya akhira hakuna uteuzi wala hakuna atakayependelewa au kudhulumiwa. Yoyote atakayekuwa kafanikiwa, sababu ya kufanikiwa kwake inatokana na juhudi yake mwenyewe alofanya duniani. Katika hizi aya za mwisho za suratu Amma, Allah amesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mafanikio ya kweli yapo kwa ajili ya wacha Mungu.
wale watu walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa Mola mlezi. Nje ya hapo hakuna mafanikio. Kama kuna mtu anajua thamani ya maisha, kama kuna mtu anajipenda na anataka aishi maisha mazuri, maisha ya uhakika ni yale yatakayofuata baada ya maisha haya yanayokatishwa na kifo, yenye kila aina ya msukosuko. Maisha haya yanakupata na kukosa, yana uzima, afya na siha, na yana ugonjwa. Haya mara uko juu, mara unashuka, hapa kabla hujaondoka. Kwa hiyo si maisha halisi yenye uhakika, lakini maisha hakika ni maisha ya baadaye. Allah katuambia maisha haya yanayokatishwa na kifo iwe ni sababu ya kutafuta maisha ya uhakika ya milele yasiyokuwa na misukosuko. Kwa hiyo mafanikio ya akhera yanatokana na takwa Allah. Waliomcha Mungu duniani ndio wenye mafanikio ya akhera. Wasiokuwa hivyo hawamo katika wenye kufanikiwa akhera. Kwa hiyo akataja tu Allah katika baadhi ya neema ambazo ziwe ni mfano. Mambo ya akhera hakuna yoyote kati yetu ambaye anaweza akathibitisha, lakini Allah huyataja mambo ya akhera kwa mifano ya vitu vya hapa duniani tunavyovielewa, tulivyovizoea. Ukitajiwa nyumba unajua maana ya nyumba, na hapa duniani ulipo unaweza ukazipigisha mfano, ukazifananisha nyumba fulani na nyumba fulani nzuri zaidi. Kwa hiyo unajua nyumba ilivyo. Hapa duniani unamjua mtu aliyemiliki ardhi fulani, ana eneo kubwa sehemu fulani, lote lile unaloliona lenye fensi ni lake. Sasa akhira Allah katusimulia mtu anamilikishwa ardhi, ana ardhi ya kutosha tu kubwa, na kima cha chini cha malipo ya mtu wa peponi ni kama hii ardhi yetu ya duniani yote anapewa mtu mmoja, na inakuwa inaboreshwa mara 10 mfano wake. Wakati nchi yetu hii, ardhi yetu sasa hivi ina manchi tele, ina falme tele, ina maraisi tele, ina mipaka kila mahala. Eneo kama hili linakuwa ni la mtu mmoja. Kwa hiyo si maisha ya fahari hayo? Fahari ya maisha ya duniani mtu amiliki ardhi, yani awe na land, awe na mke mzuri, awe na nyumba nzuri ya gharama ya kuishi, na halafu awe na wasaa wa matumizi, vyakula, vinywaji na vitu vingine. Ndivyo vinavyotajwa habari ya peponi. Kwa hiyo watu ambao wanaishi kwa kumcha Mungu, hawa ndio wenye mafanikio ya kupata maisha mazuri ya akhira. Yakatajwa hapo hadaika wa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuwezeshe kutumia vizuri dakika zetu za hapa, na atupe uwezo wa kujua kuchagua matendo ambayo tukiyafanya yatakuwa na thamani kwa malipo yake tutakapolipwa. Atuwezeshe kujua kila linalo kheri na sisi, atuwepesishie kulitenda, na atuwezeshe Allah kujua kila linalo shari na sisi, na atuwezeshe kuepukana nalo, ili mauti yakitukuta achukue roho zetu akiwa yuradhi nasi, na siku ya kiyama akatuweke kwenye makundi ya waja wake waliofanikiwa. Ayuha al-ikhwatul amajid, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه،
وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم آت كل سائل منا سؤلا، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.